Kwa majina naitwa Agustin Sabayo kutoka kaunti ya Migori. Mimi ni mkaaji wa Isibania. Ukweli kulingana na taarifa ambazo niliziona kwamba kuhusu ugonjwa, ni ugonjwa ambao ukweli umetuogopesha sana. Hasa mimi kazi yangu nafanya boda boda. Na kama niishi hapa Isibania, tunashare boda hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo ukweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi juu unabeba nani. Sasa mimi ombi langu, ningeomba sana serikali tusaidie, kwa sababu kulingana na hizi kazi tunazofanya, lazima ushike msalimia hata kwenye mkono nini, juu siwezi jua ugonjwa unaambukiza mtu kiaje. Unaona, sasa ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa, itakuwa imetusaidia sana. Mimi ombi langu ni hilo tu. Jina naitwa Gugwa Joseph Machera. Mimi ni mkaaji wa mji wa Isibania, Sirari Boda. Kwanza kabisa ningependa kuongelea huu mlipuko wa magonjwa ambao tumekuwa tukiona kwenye taarifa vyombo vya habari hivi majuzi. Kwanza tupende kutahadharisha serikali kwamba unajua hii ni boda. Na boda, mimi nazungumza kwa niaba ya wafanya biashara, kwamba hii boda yetu inapitisha watu wengi. Kwa hiyo ningependa uweke tahadhari ambazo zinaweza zikasaidia kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka Mombasa, wanatoka Nyeri, wanatoka Busia. Kwa hiyo hii ni boda kati ya boda ambazo zinapitisha watu wengi. Nipende niombe ile mipangilio ambayo juzi wamezungumzia hapa kwamba waweze kuhusisha idara mbalimbali kwa ajili ya kuangalia hili tatizo, kwamba litakapokuwa limeingia, huu ni mpaka ambao una mchanganyiko wa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uweze kuangalia, uweke mbinu ambazo zitakazosababisha kwamba in case huo mlipuko utatokea, tujue jinsi ambavyo tunaweza tukalinda wananchi wetu wasiweze kuathirika na hilo janga. Yeah, asante sana. Majina, mimi ni Frank Josh. Kuhusu masuala ya mlipuko ambao tumeusikia kimataifa, pia hapa mpakani tumeweza kuangalia, viongozi wamefika, madaktari wamefika kuweza kuchunguza hali na kwendaje, na wameandaa pia na vifaa kwa ajili endapo itatokea kuna huo mlipuko, wanaweza kukaribiana nao kiurahisi. Lakini mpaka sasa hivi hatuna ripoti ya kusema kuna watu wana changamoto kama hiyo.